wenzetu wa Zanzibar Road Transport and Traffic Authority pacha wetu nasema mimi na fahari napenda kwa sababu kwanza wameanzishwa chini ya kifungu cha 4 cha sheria Road Transport Act ya mwaka 2003 ya Zanzibar. Sisi hiyo sheria ilirekebishwa mwaka 2009. Hicho kifungu cha 4 ikazaa ZATSA. Kule bara sisi LATRA ile sheria ya Land Transport Regulatory Authority ya mwaka 2019 kifungu cha 4 ndio imetuzalisha sisi. Kwa hiyo unaangalia hawa ni mapacha wote wametoka kwenye kifungu cha 4 cha sheria zao. Kwa hiyo tunafahari hawa tumesha kaa vikao na tumeweka makubaliano tuwe tunakaa angalau mara moja kila miezi 6. Na memorandum yetu ni ya miaka 3. Tumefanya mazungumzo tukakubaliana ushirikiano chini ya usimamizi wa Wizara ya Uchukuzi, maeneo ya ushirikiano ukienda mbele hapo utaona. Tumepata clearance tunasema ruhusa ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kusaini haya makubaliano sasa. Na kwa sababu tuna vikao chini ya Wizara ya Uchukuzi, kikao kinachofuata kitakuwa ni kikao cha kusaini haya makubaliano na wenzetu wa ZATSA. Maeneo ya msingi ambayo tunakubaliana ni kubadilishana taarifa na uzoefu katika utekelezaji wa sheria, ile enforcement ya flow na masuala ya compliance, kutumia rasilimali zilizopo. Sisi tuna rasilimali ambayo huenda wenzetu huku Zanzibar hawana, na wao wanaweza kuwa na rasilimali hata vifaa katika shughuli hizi za usimamizi. Sisi tunayo, wao wanayo, huku wanao, tunakubaliana tushirikiane rasilimali tulizonazo tutumie kwa ajili ya kuhudumia Watanzania ama wako bara au wako huku visiwani. Pia tumekubaliana kuweka utaratibu wa madereva na wahudumu wa vyombo vya usafiri ambao tunaudhibiti kule bara. Ukiwa na leseni ukija huku, tuweke utaratibu ambao unaweza ukaendesha kwa leseni ya kutoka bara, na mtu anayetoka huku visiwani akienda bara kuwe na utaratibu wa kuthibitishwa na aweze kuendesha kule bara. Kwa sasa hivi haipo utaratibu. Kwa hiyo wenzetu tumekubaliana katika eneo hilo. Kuna tofauti kidogo. Huku wenzetu mpaka vile vyuo vya kufundisha madereva wanasimamia na hata leseni za madereva. Kule bara leseni inatolewa na polisi, lakini utalipa TRA, alafu atakuja kwetu tumthibitishe kwamba huyu ni public service vehicle driver. Sasa ni eneo ambalo mheshimiwa mgeni rasmi, ni eneo tunaweza kuzungumza kule nyumbani, tukafanya huyu dereva awe na one stop center, apate huduma zote sehemu moja. Kwa ni maeneo kwa kushare experience, hatuhitaji kwenda Kenya, Uganda, lakini hapa hapa katika nchi zetu tuwe na practice ambayo inaweza kufanana. Kwa hiyo hiyo eneo tumesema tutaliangalia. Lakini lingine ambalo la msingi, sisi tuna huo mfumo ambao tunaweza kuona mabasi yetu popote yalipo yanakwenda kwa mwendo kasi gani, na mfumo wetu tukiwasha ile faini zake inaweza ikampiga faini automatically, huna haja ya polisi kukaa na kamera barabarani. Lakini kwa hakika sisi hatujatoza, tumesimamisha, ila tukiruhusiwa hata usiku utapata tu control number, unalipa hela ya serikali, huna haja ya kukaa na kamera barabarani. Mfumo una huo uwezo, na hii sasa mfumo tunataka wenzetu wao waweze kuutumia. Tutatoa hiyo na fursa, hawana haja ya kujenga mfumo mwingine. Hitimisho langu hapa, hili hitimisho nimechagua kwa sababu tunapofanya hizi kazi tunakutana na changamoto. Kwa hiyo wenzetu wa Zanzibar, tunapenda kwamba tuangalie, tukiona changamoto, kwa mfano tozo, labda ada ya leseni ni kiasi gani, ni mambo ambayo tunaweza tukayaangalia tukafanana. Haiwezekani hapa visiwani labda leseni labda ni 1080, kwa nini kule bara ile lakini ndani ya 90? Ni mambo ambayo hii ni nchi moja, ni maeneo tunaweza kwenda kuangalia, hata zile adhabu sheria zifanane fanane. Pia tunakwenda kufikiria kwa namna ya kuboresha mfumo wetu wa uendeshaji na pia kurahisisha Watanzania kupata huduma. Mabenki leo yana mawakala, mesaini memorandum of understanding na TIRA, Kamishna Bakayo yupo hapa anaweza kutupa mchango, lakini tunaweka sasa taratibu kuwatumia makala wa bima waweze kutoa bima pamoja na leseni za LATRA kwa utaratibu ambao tunasema. Kama benki inaweza ikatoa pesa, ni sehemu ambayo ni risk, kwa nini leseni isitoke kupitia window moja, wakatoa leseni na bima kwa wakati mmoja, mtu akaendelea na shughuli zake na taratibu zingine. Pia kupanua wigo wa kutoa elimu. Sasa hivi sisi tuna television yetu iko online, LATRA online TV, tuna YouTube, tuna Instagram, tuna X ambaye zamani ni Twitter, Facebook. Tunaendelea kutoa elimu, na kwa sasa hivi tuna kituo cha huduma kwa wateja kinafanya kazi saa 24. Tumeweka namba ya bure, unapiga, sisi tumelipa. Wewe piga tu usiku ukiamka, uko wapi, una shida usafiri,
na kadhalika na namba zetu za email hizo hapa. Asanteni kwa muda wenu na kunisikiliza. Shukrani sana.